Mtazamaji, njama hatari ya kumpindua Rais William Ruto kutoka ofisini yafichuliwa. Hadithi mpya kufurahisha inadai kuwa viongozi wawili wa bonde la Ufa wamefichua njama ya kutumia mapinduzi kumuondoa Rais William Ruto mamlakani. Hata hivyo, wameshtakiwa watu kadhaa wenye ushawishi kwa kupanga maandamano dhidi ya Rais William Ruto kwa kuwatumia vijana wa Gen Z kwa njama hii ya kuweza kumuondoa Ruto ofisini. Ripoti hiyo, kama unavyotazama, inadai kuwa mwanasiasa huyu alifichua kuwa baadhi ya viongozi wanataka kutumia Gen Z kama chombo cha kufanya mapinduzi ya kiharamu hapa nchini. Nikinukuu ripoti hiyo, kama unavyotazama, section of Rift Valley leaders allege protesters attempted civilian coup. Hata hivyo, amesema bila shaka viongozi hao wanampinga Rais William Ruto na wanataka kumshurutisha kujiuzulu. Nikimnukuu mbunge huyo ambaye sitamtaja jina, alinukuu, mafisadi hawa walitaka kufanya mapinduzi ya kiraia, wanaweza na wakateka nyara njia ya kweli na kuifanya vurugu ili tukuweza kumfuta kazi William Ruto kiharamu. Kama Mkenya anayehusika, tafadhali jisikie huru kushiriki mawazo yako kuhusu swala hili katika sehemu ya maoni hapa chini. Tafadhali pia kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment na kushare video hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu hapa ndani ya Simulizi Media, kila ambapo tutaweza kukuandalilia.